wanashauriwa vibaya na anayewashauri. Wanashauriwa vibaya na anayewashauri. Acha nimtumie salamu Doto Biteko na Azio Special tu. Nimtumie salamu Doto Biteko na rekodi anzieni hapo. Anodi anzie hapo. Kuna mtu mmoja ka comment mtandaoni. Sema rafiki yako Doto Biteko amepata unaibu waziri mkuu. Kwa sasa utapunguza kidogo hata makali. Nime comment tu kifupi nikasema kwani itasaidia nini? Nimjibu tu kifupi kwani itasaidia nini? Kwenye neno la kujaribu kumpandisha mtu kama Doto Biteko ni moja kati ya eneo linaloonekana ni kama wanajaribu kuangalia kwa ufundi sana nani anaweza akasafisha uchafu huu na ubaya huu na ugumu huu tuliofanya. Kwa sababu Doto Biteko kwa haraka haraka hana makando kando. Doto Biteko kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka Doto Biteko hana makando kando. Yaani moja ya watu serikalini ambao ni vigumu sana kusikia alicheza rafu wapi, akapiga wapi. Lakini mbili, Doto Biteko ni kama ni mtu fulani ambaye ni kama na nidhamu ama adabu kwa Mungu. Tatu, Doto Biteko ni kama ni mtu mwenye nidhamu na adabu kwa watu wa Mungu. Nne, Doto Biteko ni mtu ambaye katika maeneo mengi utakayokutana naye cheo chake hakiweki kana kwamba kimemfanya awe mwanadamu zaidi ya wanadamu wengine. Amen. Cheo chake sijajua wengine alikutana anakutana nao vipi, ila mimi nilipokutana naye mara kadhaa niliona ni kama ile ada anayonionyesha huonyesha kwa watu wengi, sio kwangu tu. Cheo chake, cheo chochote anachokuwa nacho, cheo chochote anachokuwa nacho huwa hakiweki kama kimesha mtofautisha na watu wengine. Huwa anaona tu hiki ni cheo kiko pembeni, ila ubinadamu wangu niko sawa tu na binadamu wengine. Niko sawa na nahitaji kuishi nao kikawaida kabisa. Pengine kama ni kuwa mkali, niwe mkali tu anapofanya mabaya. Hiyo ndo Doto Biteko. Kwa hiyo kumsogeza, kumuinua Doto Biteko, kumleta kwenye eneo kama la naibu waziri mkuu ni cheo ambacho mimi kwenye kusoma soma katiba zao na sheria sikijui. Sijui yani kama Tanzania ina katiba na sheria ambayo the end of the day inamweka mtu kuwa naibu waziri mkuu. Sasa sisi wengine najua tunaona ni kama ni vilaka vilaka vinajaribu kuwekwa kutafuta mtu pengine anayeweza akasafisha uchafu ambao serikali hii imejipaka nao. Kuna kitu kamefanyika kagumu sana, licha ya kumweka kuwa naibu waziri mkuu, pia ameondolewa jamaa ambaye alikuwa anaonekana yeye ni mmiliki wa wizara ya nishati.
wa wizara ya nishati, alafu ndiye aliyejipangia awe wapi, na ni kama atajifanyia kila anachokitaka, kwa sababu wasimdanganya Januari Makamba, wote wanamdanganya. Lakini Januari Makamba kwa watu wengi Tanzania, Januari Makamba ni kero. Januari Makamba wasimdanganye wanaomdanganya, Januari Makamba na Nape na Wiye ni kero. Ni kero. Ni kero. Hawana zuri ambalo itaonekana wamesema au wamefanya. Ni kero. Ni kero. Hilo wajue, shajua nao wanao wajua ni wazuri, na wenyewe wajitokeze wawasemage kwamba ni wazuri. Sasa kwa wengine tulikuwa kwenda muona Januari, tulikuwa naona ni kama ile wizara ni miliki yake yani. Wengine tulikuwa naona ni kama ile wizara ni miliki yake yani. Yani ile ni ya ukoo, ile ni mali yake. Atajifanyia analolitaka siku anayotaka mahali anapotaka. Kwa kitendo cha kumtoa Januari kwenye wizara ya nishati kwa haraka haraka kabisa, kwa haraka haraka, unaona kama jamani, kama unataka kulisafisha hivi, ni kama unataka kulisafisha. Sasa mimi niongee tu kifupi kwenye hilo eneo, kama kulisafisha kwao safari ni ndefu, lakini tunaamini pia kwenye nafu, tunaamini pia kwenye uafadhali, afadhali yani, tunaamini nafu inaweza ikaleta kwenye kitu kamili, kwenye uhitaji kamili. Tunaamini pia kwenye nafu. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa kweli kwa kitendo cha kumtoa Januari, yani natumia le, natamani hata yote atakaye rusha hii aiandike kwa herufi kubwa, yani kumtoa Januari wizara ya nishati, tunaona ni kama ni ishara ya kutafuta kujisafisha, kwamba ni kama wanania ya kujisafisha, ni kama wanania ya kujisafisha. Lakini natoa salamu, natuma salamu kwa Doto Biteko. Ana kazi ngumu sana. Ana kazi ngumu sana. Kama wanategemea anaweza akawasaidia kusafisha au kujisafisha, ana kibarua kigumu cha kujisafisha. Kwanza tunaanzia kwenye eneo la wizara yenyewe ya nishati. Tunaanzia kwenye wizara yenyewe ya nishati. Mbili, tunakuja kwenye wadhifa wake wa makamu waziri mkuu. Wizara ya nishati ina makorokoro mawili makubwa yanatisha ndani ya nchi hii. Yanahitaji maamuzi magumu na makubwa na makini yatakayohusisha waziri mkuu, rais na waziri wa fedha. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la mafuta. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la mafuta. Ni aibu sana nchi yenye bandari kuwa na gharama kubwa ya mafuta kuliko nchi zisizo na bandari. Ni aibu sana. Nampa advice, nampa ushauri katika hilo jaribio analotaka pengine asaidie kusafisha, waweze kujua mgogoro mkubwa upo kwenye hesabu gani zinatumika kuweka mikodi ya kishetani mpaka mafuta yawe juu kuliko nchi isiyo na bandari. Na wakati ambapo
ndani ya nchi ya Tanzania tatizo halipo kwenye makusanyo ya wingi wa fedha, tatizo yapo kwenye matumizi ya fedha. Moja ya matumizi ya fedha hayana usimamizi mzuri. Mbili, matumizi ya fedha, ofisi nyingi zinazoitwa ni ofisi za matumizi na ufilisi, sio ofisi za uzalishaji. Kwenye hilo eneo mafuta waweke kodi kila lita 8,000. Hii nchi hela hazitatosha. Kwa hiyo wakitafuta kujisafisha walione hilo tatizo hapo. Walione hilo tatizo kwamba Tanzania haina tatizo la makusanyo ya fedha. Ndio maana Magufuli alisema, kwani kodi zamani mlikuwa mkusanyi? Barabara mlikuwa mnajenga kama hivi? Maendeleo mlikuwa mnafanya kama hivi? Kilichofanyika nilichobadilisha mimi, nimebadilisha swala la usimamizi wa fedha. Ndio maana mnaona hii miradi. Hakukuwa na mitozo ya ajabu ajabu, mikodi ya ajabu. Na mtu hata alipolipa kodi wakati wa Magufuli, alilipa alikuwa anaona na maana yake. Alikuwa anaona na sababu yake. Hata mawaziri walipotembea vyu, walau ilikuwa inaonekana kuna kitu wanaenda kufanya. Lakini sasa ni vyu kwenda kuponda mali, kufa kwaja. Huoni hata wanachokifanya. Yaani huoni, una watu waziri alikuwepo. Ehe. Amekiacha vile vile, alichokikuta kitaendelea vile vile, mwingine atakuja atakikuta vile vile, kitaendelea vile vile. Eneo la kwanza, nchi hii ina tatizo sana la matumizi. Usimamizi wa matumizi, lakini ofisi nyingi ni ofisi ambazo zipo kukera watu, kukwamisha wazalishaji, kuumiza wazalishaji.